Happy Sabbath, wapenzi watazamaji popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa masungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, niko pelako sikio, tuendelee kusemezana. Taifa letu la Kenya limeweza kuingia kwenye mudi ya kampeni miaka miwili peke yake baada ya sisi kuweza kumaliza uchaguzi wa mwaka 2022, uchaguzi ambao kampeni zake zilianza mnamo mwaka 2018, na tayari tumeanza kampeni za mwaka 2027 kabla hata hatujaweza kupata maendeleo. Na ndani ya serikali kuna mirengo miwili ambayo imeweza kuzuka. Mrengo wa kwanza unamuunga mkono Rais William Ruto, na mrengo wa pili unamuunga mkono Naibu Rais Rigathi Gachagua. Nao kwenye mitandao ya kijamii, mrengo wa William Ruto ambao unajumulisha watu kama vile Mwangi Kiunjuri, watu kama vile Kimani Ichung'wah na wenzake, Kimani Ichung'wah ameweza kusomewa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuweza kumdunisha Rigathi Gachagua, kipindi ambapo Gachagua aliweza kumaliza mahojiano yake na kituo cha Citizen TV mnamo siku ya Ijumaa usiku, mahala ambapo Gachagua aliweza kuelezea kwamba ndani ya serikali anateswa, ndani ya serikali hapewi heshima ambayo afisi yake kama naibu rais inahitajika. Na nielewe wapenzi watazamaji, at first malalamiko na matusi ya Kimani Ichung'wah yalikuja ama yaliweza kuelekezwa kwake naibu rais Rigathi Gachagua baada ya Gachagua kutembelea soko la Marikiti Gikomba Nairobi siku ya Ijumaa, mahala ambapo Gachagua aliweza kukaribishwa na umati mkubwa sana. Umati ule I think ulikuwa unajumulisha wafanyabiashara ambao Gachagua anasema kwamba anahisi wale wafanyabiashara wakuweza kuhusishwa kwenye maamuzi ambayo yaliweza kufanyika na gavana wa kaunti ya Nairobi Mr. Johnson Sakaja ya kuweza kuwahamisha wale wanabiashara kutoka soko la Marikiti na kuwaelekeza kwingine. Kipindi ambapo Gachagua aliweza kukaribishwa upande wa Marikiti, Kimani Ichung'wah kwa machungu, sijui aliweza kusikia wivu ama aliweza kuona mbaya, akaja na kusema kwamba Gachagua ndiye alikuwa anataka ama ndiye alikuwa na sponsor vijana wa Gen Z kumuondoa William Ruto mamlakani mnamo tarehe 25 Juni, kipindi ambapo Gen Z's waliweza kuingia bungeni baada ya wabunge kupitisha mswada wa bajeti wa mwaka 2024-2025 ambao ulikuwa umekataliwa na wananchi. Mswada wa bajeti ambao wananchi waliweza kusema kwamba ungewaongezea ushuru mkubwa. Unajua, ninashangaa kipindi ambapo Mr. Gachagua anasema eti, yani Mr. Kimani Ichung'wah anasema eti kwamba Gachagua ndiye alikuwa na sponsor Gen Z's, kipindi ambapo Gen Z's walikuwa wanaandamana na hawakukua na ukabila. Gen Z's walikuwa wanataka kitu ambacho kinaitwa arrogance ndani ya serikali iweze kuisha. Napata kwamba viongozi hawawasikilizi wananchi. Gen Z's walikuwa wanataka misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money iweze kuisha. Gen Z's walikuwa wanataka corruption, over borrowing, over taxation, bad leadership iweze kuisha katika taifa letu la Kenya. Na ninashangaa kipindi ambapo Kimani Ichung'wah
mtu ambaye tunaambiwa kwamba aliweza kusoma Alliance Boys High School Nairobi anasema tu kwamba Gachagua ndiye alikuwa ametupanga sisi tuweze kuandamana. Tupinge corruption, tupinge overtaxation, tupinge kitu ambacho kinaitwa overborrowing. Kwa sababu Gachagua aliweza kuandika hivi jinsi, yani kwa sababu Ichung'wah aliweza kuandika hivi jinsi ambavyo unaona hapo. While I was away, the owners, financiers and the executors of the 25th June attempted civilian coup has regrouped. If you were looking for the prisoners, criminals who infiltrated the otherwise peaceful and alleged demos, look no further. Are they planning a new round of violence? Can't place it far from them. Napenda Kenya na amani tu. So kulingana na bwana Ichung'wah anasema kwamba Gachagua ndiye alikuwa anapanga William Ruto aweza kuondolewa mamlakani na vijana wa Gen Z. Na Gen Z walikuwa wanaandamana wakitaka corruption iweze kuisha. Walimwambia William Ruto hivi, it's either uweza kuangusha huu mswada wa bajeti ambao kuna ushuru mwingi ama uweza kwenda nyumbani. William Ruto akatumia kifua akapitisha mswada, kitu ambacho kiliweza kuwafanya vijana wa Gen Z wakaingia ndani ya bunge. Wabunge wakatoroka. And now Ichung'wah is claiming after passing the finance bill of 2024-2025, Ichung'wah is claiming that Gachagua was the financier organizer of this civilian coup. And I think the only mistake Gachagua did was asking the president to listen to the demands of Gen Z's. Who were just elected the other day as a very popular government. Where did the rain begin to beat us? Where did we stop listening to the people? As a truthful and honest man, I must acknowledge that we must engage Generation Z and other young people and all Kenyans, including the church, business community, on critical issues facing them. It seems that either we have not listened enough or we have not communicated our intentions effectively, yet many have voiced their concerns. I would like to take this opportunity to ask our leaders to stop the culture of castigating the people with different views and opinions. It is time for leaders to tone down and stop the habit of talking down to the people. And this brings me to the critical issue why I've called this press conference. As Deputy President of the Republic of Kenya, I and President William Ruto were on the ballot and were given a mandate by the people of Kenya directly. I am an elected deputy president, I'm not appointed. I therefore have a responsibility to the people of Kenya, and that responsibility is informed by my belief that honesty and truth are critical components of leadership. We have lost lives, property destroyed, anarchy, fear, uncertainty. How did we get here? How did we get here? We were just elected the other day as a very popular government. Where did the rain begin to beat us? Where did we stop listening to the people? President William Ruto and I were the darling of the Kenyan people. By listening to them, by engaging them. Post ya pili yake Kimani Ichung'wah aki murarua naibu rais Rigathi Gachagua iliweza kukuja baada ya Gachagua kwenye mazungumzo ya Citizen TV kusema kwamba endapo wabunge wataona kwamba yuko na makosa,
waweze kumuondoa mamlakani, ataenda nyumbani. Aenda apumzike, na nyumbani kwake sio mbali na afisi yake ya Karen. Sasa hiyo statement ya Gachagua kuweza kusema tu kwamba yuko tayari endapo wabunge wataweza kumuondoa mamlakani aende nyumbani, inaonekana kwamba iliweza kumkasirisha mtu ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah. Sijui Ichung'wah alikuwa anataka naibu rais Rigathi Gachagua apige magoti amuombe msamaha ndiposa waache kumuimbichi. Members of Parliament and Senate decided that I go home. My home is a few meters from here. My clothes here will not even fit in a pickup. I just take and leave. It's not that it's about the people of Kenya. It's not about impeaching Rigathi Gachagua. If your relationship is what it will do to the country in terms of political stability. Sasa baada ya hayo mazungumzo ya naibu rais Rigathi Gachagua, bwana Kimani Ichung'wah akakuja ka screen record hiyo video na akaipost upande wa Twitter, mahala ambapo alisema hivi: it is about creating political instability like June 25th in an attempt to blackmail the people, government of Kenya and the president. This is what all the incitement around one region is about. Failure knocking, napenda tu Kenya na amani. So Gachagua, yani Ichung'wah kaweza kusema kwamba maneno yake naibu rais kusema kwamba endapo ataondolewa mamlakani yuko tayari kwenda nyumbani apumzike, eti kwamba hayo ni ya kuweza kugawanya Kenya. Hayo maneno ni ya kuleta political instability, yani mahala ambapo unakuta kwamba kuna maandamano. Gachagua akiondolewa mamlakani, unapata kwamba kuna watu ambao wataandamana eti kwamba ameweza kuondolewa mamlakani. Ichung'wah maneno ambayo anatafuta naona atayapata soon and very soon. Naona atayapata tu. Wakenya wengi wakakuja wakareply kwa hiyo post yake Kimani Ichung'wah, wakamwambia hivi: you were used to attack Uhuru Kenyatta. Huyo anaitwa Madam Wamboi Kuria, akamwambia kwamba you were used to attack Uhuru Kenyatta. This time round, look something else to do. Tulikuonea 18. Nasikia? Anamwambia Ichung'wah hivi: tulikuona ukitumika kumtusi Uhuru Kenyatta. Sasa hivi umeamua kuelekeza matusi kwake Gachagua. So tafuta kitu ambacho ni tofauti. Maoni mengine kutoka kwa mananchi, akasema hivi: Gachagua does things openly. I think I might consider him for the come next. Anyway, mimi hayo sijui kama wananchi wameamua kumpenda Gachagua. Okay, no way. Aya, maoni mengine akakuja kwamba the more you talk, the more you lose value. Power iliingia kichwa. Rigiji must be powerful. Rigiji must be very powerful if he was able to achieve all that. Nasikia? Huyu anamwambia Mr. Kimani Ichung'wah, unaongea mengi. Kamwambia hivi: hayo ambayo unasema ni kwamba Rigiji ndiye aliweza kupanga mambo na kuu, aliweza kupanga mambo na mapinduzi, basi yeye ni mtu ambaye yuko na nguvu kabisa, kama anaweza kapanga vijana wa Gen Z waende kuandamana bungeni. Kama Rigiji ndiye anaweza kapanga vijana wa Gen Z waandamane wakitaka overtaxation iweze kupunguzwa, wakitaka overborrowing iweze kuisha, wakitaka corruption iweze kuisha, wakitaka tribalism iweze kuisha. Unanielewa, wapenzi watazamaji? Karibu tena. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, tusonge mbele tu kwa utaratibu. Hichi ndicho kitu ambacho tunasemezana na kuelezana hali halisi ambayo inaendelea katika taifa letu la Kenya. So wapenzi watazamaji, kutoka kwa hizi posti mbili za Kimani Ichung'wah, mimi ninaona kwamba kampeni za mwaka 2027 zimeanza. Kimani Ichung'wah ameweza kuogopa kwamba 2027 huenda akakosa kurudi bungeni, kutokana na kwamba Gachagua aliweza kuambia wasikilize ground.
Na kutokana kwamba Gachagua yani kutokana na kwamba Ichung'wah amekataa kusikiliza ground, ameanza kutafuta kisingizio mapema ili waweze kumuondoa Gachagua mamlakani kabla ya 2027. Because as we speak now, it is crystal clear that Gachagua, if he will go home, he will make sure that those MPs from Mount Kenya who voted for his impeachment motion are going to go home 2027. It is very crystal clear kwamba wale wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wanaunga yeye aweze kuondolewa mamlakani wataenda nyumbani. Lakini sisi kama kituo cha Kenya ni media, kile ambacho tunawaomba waache siasa, wafanyi wananchi kazi, kwa sababu wanasiasa ni wanasiasa tu. Hatuwezi tukasema Gachagua ni mzuri tuseme Ichung'wah ni mbaya. Hatuwezi tukasema Ichung'wah ni mbaya tuseme Gachagua ni mzuri. Hawa viongozi wawili wanajua kile ambacho waliweza kukosania, na ni pesa tu, ni pesa tu pamoja na mamlaka. Nanielewa. Kipindi ambapo Ichung'wah anazidi kumrarua Kimani, anazidi kumrarua Rigathi Gachagua naibu rais, kuna mbunge mwingine kutoka upande wa Kimilili, Mr. Didmas Barasa, na yeye ameweza kujitokeza akimshambulia naibu rais Rigathi Gachagua. Sasa nashangaa mpaka mtu ambaye ni Didmas Barasa mwenye aliweza kumpiga risasi agent wa mpinzani wake katika uchaguzi wa mwaka 2022 mpaka ule agent akafariki, na yeye anazungumza maneno kama haya. Unajua, nashangaa, na ndio maana nasema kwamba kuna corruption kwa hii taifa la Kenya. Viongozi kama hawa ambao waliweza kuwaua wananchi wanapaswa kukamatwa, wachukuliwe hatua. Lakini unapata kwamba hao viongozi ndio wako na uhuru, wanatembea katika taifa letu la Kenya na kutoa cheche za maneno za kuligawanya taifa la Kenya. Influence and power that comes with the office of the deputy president are enormous. And this influence, if used positively, the country can progress to the satisfaction of the citizens. But if the same powers and privileges can be used negatively in a manner akin to how the current office bearer is exercising these powers and privileges, then the country can live to regret. According to the Deputy President, that the only sin that the Kenya Kwanza government has done that has made him completely dissatisfied with this government is that he is accusing the President of the Republic of Kenya for picking Kenyans from regions that never voted for us and gave them positions as ministers and speakers of parliament. I want to respectfully address my deputy president, my boss. His philosophy is retrogressive, it's unfortunate, it's regrettable, and is basically tribal bigotry. I say so because there is no correlation between the number of votes that we get from a particular region and the level of competency and merit. Unajua, ninashangaa sana na viongozi wa chama cha UDA.
Ichung'wah anasema kwamba Gachagua aliweza kuandaa mapinduzi William Ruto aweza kuondolewa mamlakani, and that's why wanamchukia. Na nielewa wapenzi watazamaji, mtu ambaye anaitwa Didmas Barasa anasema kwamba Gachagua vita vyake na William Ruto vilianza kipindi ambapo William Ruto aliweza kuwaleta viongozi wa upinzani ndani ya serikali. Sasa, who is now telling the truth? Ichung'wah anasema kwamba Gachagua aliweza kuandaa mapinduzi, that's why wanamchukia. Mtu ambaye anaitwa Didmas Barasa anasema hivi, Gachagua vita vyake vilianza baada ya Raila Odinga kuingia ndani ya serikali. It is key vizuri. Aya, tukitoka hapo, kuna mbunge wa Rigathi Gachagua kutoka eneo la Mathira mwenye anaitwa Eric Wamumbi, mwenye Gachagua aliweza kushika mkono akampea mpaka pesa za campaign, akashinda kiti cha ubunge. Na yeye anasema hivi, siasa usiweke kwa roho. Today Ngunjiri wa Mbugu, who insulted Rigathi Gachagua day and night and call him mwizi, is the one enjoying matunya in the deputy president's office. Wezi ona deputy president kama hujapitia kwa Ngunjiri wa Mbugu. Hapo ndio sisi wote tulikataa tukarushwa nje kama burukenge. Nasikia wale walisaidia na kulala nje wakarushwa nje, eti hawajui kupanga. Usitusi mtu, unasikia? Usitusi mtu juu ya wanasiasa, wewe panga maisha yako, wachana wanasiasa. Unasikia venye huyo Eric Wamumbi? So wameona ground imebadilika, wameanza kujitetea. Eric Wamumbi anatuambia kwamba matatizo ya viongozi wa Mlima Kenya na Gachagua yalianzia pale Gachagua aliweza kumleta mtu ambaye anaitwa Ngunjiri wa Mbugu ndani ya serikali afisi yake. Na anaeleza kwamba uwezo kumuona Gachagua bila ya kupitia kwake kwa Ngunjiri wa Mbugu. Kuna jina fulani wanamuitanga. Nikikumbuka nitakueleza. Kuna jina fulani wanamuitanga la mitandao ya kijamii. Nani nakumbuka venye wanaita Kimani Ngunjiri, yani Ngunjiri wa Mbugu, venye wanaita Ngunjiri wa Mbugu. Kuna jina fulani wanamuita kwenye mitandao ya kijamii. Kameko, wanamuita Kameko kwenye mitandao ya kijamii. Sijui jina Kameko linamaanisha nini kwa lugha ya Kikuyu. So, katika uchaguzi uliopita, eti Kameko alikuwa katika mrengo wa upinzani wake Raila Odinga. Lakini baada ya Raila Odinga kushindwa akaingia ndani ya afisi ya Gachagua. Eti sasa hao wabunge wakaanza kukataa Kameko asikue pale. Eti sasa hapo, that is the genesis of their differences. Ichung'wah anasema eti kwamba Gachagua ndiye aliweza kuandaa mapinduzi. Barasa anasema eti kwamba Gachagua alianza vita vyake vilianzia pale ambapo alianza kupingana Raila Odinga asiingie ndani ya serikali. Which is which now? Wakiendelea kupiga na hivi, sisi ndio tutaumia. Fahari wawili wakipigana, nyasi ndio wanaumia. Viongozi wawili wakibishana, sisi wananchi ndio tutaumia. Hatutapata maendeleo. What is your take, ladies and gentlemen? Sema nasi. What can you tell Didmas Barasa? What can you tell Eric Wamumbi? And what can you tell Kimani Ichung'wah? Sema nasi. And what can you tell Rigathi Gachagua? Na rejea na mengi tena zaidi.